only find a true chest of powerful discussion. And I hope today you're gonna enjoy, you're gonna love it. Before I proceed, you have our game today here. And before I proceed with the topic of today, let them introduce themselves and start from here. You can proceed. Number one, I'm Gongoni, Sebastian, Dominic Sabosle. Welcome, guys. They call me Mikali, I'm 38. Welcome on. Yeah, you are saying, I'm going to go to Amasabani. Welcome, guys. Okay. And I'll be our host today. This is Brevin Mugagat. You can also call me Brevin. And the best topic for today, we're going to have this topic, is marriage a necessity. And it's a big discussion because we are having our men's and ladies here. No, we have a lady. And we're going to proceed. Maybe on your perceptions, what can you say about it? What's your idea about it? Is it a necessity? Is it something that you prefer? I think in society, I don't think it's necessary. I don't think it's necessary for now. Okay, according to me, it depends. Okay, if you're married and you're happy, mina is a gang to work up on my jack if you are happy. Come on, you're not happy. There is no need. Yeah, that's all I can say. Okay, no one say my take. Marriage is not a necessity. Mm. We want it, but we don't need it. Yeah. Sure, are you very serious about it the way you have just? I'm very sure. But we just want it. It's something that we want, lakini that we need. Juu vitu venye unapata kwa marriage unaweza pata huko nje kuingia. But sometimes venye inasemekana utapata most visa on African culture utapata wanasema when you are just marriage ukioa ama ukioleka ni something like that shit because of position ambayo una chief hapo. Kwa hiyo ni gani? Kuna hizo vitu za kitambo na tunapata bongo. But unaona ile situation ni at least unapata umeingia kwa let's say kwa mara au sana. Unajiona let's say kwa society unajifunga kwa society. Does it matter in this era of generation? Kama ni generation ya kwa sasa. Generation ya sasa hivi. Sita kitambo. Tumemove from those traditional things. Tunaacha vitu mingi sana. Na ukiangalia hata kwa statistics, si marriage mingi zilast. Na zile ziko sasa hivi. Aidha msia amekaa hapo juu ya watoto, wanavumiliana. So, mimi kama niangalia watu wenye wako marriage na wako hapo, mbona niende nijiweke kwa marriage? I'd rather get a woman na nipe mtoto, then I support that person. Kwa hivyo, if you get to separate. Peti, do you? Niko na point, hey. Niko na point. Hey, ndo maana nimesema, okay, if you're getting into a marriage, okay, unaona watu sisi kama mimi personally, I'm not mara, mimi sijaoleka. Mimi sijaoleka bado, lakini unaonaga tu wale wakubwa wako ama wale watu waliamua kuoa mapema ama kuoleka mapema. Unaona mtu maybe anateseka kwa ndoa ama maybe anateswa kwa ndoa. Sasa mbona ujiingize huko ukijua wale ambao wanaenda mbele yako they're not enjoying their marriage. So I think it's not a necessity. Ukiangalia sasa in this, let's say, in that perception, the way you have just said, is a notion that, let's say, when you are getting, almost you are getting into marriage, you should also have a plan. So, you need to come in a foul way, in a plan. So, will it matter, lazima ujipange, kama undakuingia kwa hindi wako, whenever you don't want to in that way. Kujipanga lazima, alafu inafu itake time pia. Kama ni mambo ku date na Seba, siwezi. Hatuzi meet now next month tuko tunaamua ku get into a marriage. Lazima tukae nimjue ajue the kind of a person that I am. Ndio tujuane. Ukirush eti kama ama nione ako na pesa niamue napita na yeye juu ako na pesa. Hapo ndo unapatage inafika mali juu. Yeye maybe hako ananipenda lakini mimi niliamua kuoleka na yeye juu ako na ndu. Unapata imefika please. Maybe tumeanza kukosana juu ya hiyo. Okay. Yeah. Anto on your side, wewe unaonaje? Can it, let's say, the way we are now. We are discussing us like we are the young generation so far. Are we seeing like kama inakuwa is a waste of time to get into marriage because tuna run time, tuna run resources from after or something like that? What do you mean?
kuona sahii ni kuwaste time. Number one, unajua chenye unaendea kwa hiyo ndoa. Kama ni kufua naweza fua ama nibai machine, kama ni kupika naweza pitia kwa hoteli, kama ni na watu wengi watoto wapi? Watu wengi, sasa nafika hiyo point. So kama sasa ni watoto, tunaweza ongea na wewe unizalia alafu sasa kwa parenting and all that. Iko in the legal system ya kushughulikia mambo. So sasa hivi tukianza kuona hiyo ni kaa tu nikakusumbua hata nikakusumbua mwanzo juu kuna vitu mingi sana tukioana au tabambika nazo. Just to say in that connection mimi naona it's like whenever we are getting to marry, we want to settle. It's like we also tuna risk, ni kama tuna risk, tunajua that something we are not going to be stable about this marriage. So unaogopa ni kama kuna kitu inaitwa let's say divorce. So are we scared of divorcing as a bit of kutezea and it will see less idea or something like that? Oh, no, that divorce is between the two. I'm certainly that you are scared of divorce. But unajua kwa mbele kila jambo kwanza kitu inahappen. Ukiona tu vitu kama 90% are not working, sidhani hata sasa wewe utakuwa ati head on 10%. Ndio hata yako inaweza kosa work. Hizi ndio bana. Kuna haja usimwe ukae tu kwa marriage hapo. Hadi ndio please watu wengine. Ama tu juu sahi watu wengi hata wanahoja pressure wazazi. Mzazi anafika eti ngine anakuambia, "Eh, kweli December kuna nini?" Unakuja tu peke yako wewe. Ndio wakuoni. Hiyo ni pressure unaanza kupata. Ndio sasa ya bonus, eh? Tunafaa tukatae. Wazo hii generation ya tuko, tunafaa tukatae hizo. Hizo ni kitu kama si necessary. Okay. Ndio tuma mzoa. Tuma don that. Tuma don that. Hiyo pressure ya wazazi bebe inafanyaga inafika point whereby unapata you are not in the right person, juu zile kupea pressure. Una make choices zingine necessary sana. Yeah. So it's like you have to make a right decision before you fall into, let's say, man, if you want. Yeah. But tukiangalia size, you have to fall into something that you are stable first. Kitu kama hiyo. Like, you don't say, wezi taka mtu kama yanto, wezi taka kuingia kwa ndoa na ujajipaka. Mwenye tu unaona tu kabisa. Kama ni vatoni kama tutaka kuingia. Oh, man. Kama sijajipanga, siwezi taka kuingia kwa ndoa. Na nikijipanga, sasa hata nitaogopa kuingia kwa ndoa. Umenipata, tumeona na yeye, umenipata nikiwa na vitu zangu. Nime struggle kupata hizo vitu. Sijui venye utazitumia bana. Unaweza pata ni wasteful. Mtu anatumia tu vitu juu ziko. Alafu ikiisha, sasa divorce inaanza kuingia na vitu kama. Sio kitu unaweza ongelea, unaweza ongea na your partner. Before muongee, unajua itakuwa ime cause damage na tushangaze. Unajua sasa when marriage, let's say, it's not a necessary thing. But una feel the urge, at least unaona that nini nasema venye inafaa kuingiana, yani let's say you are the younger generation na peers, if you fall in but mabest wale engagements wako umekuwa na let's say at least wamesonga wamemove, let's say wameoa unapata kuna mtoto mmoja. So, what does it feel that guilt to attack your behavior? That's peer pressure. Well, I'm not saying it's peer pressure, but it's about generation of time peer. Mm-hmm. Not time, but mood peer. Uoni kama itakuwa a factor that itakuchangia peer uingia kwa marriage. If at all it can be a necessary thing, or it can be that thing to call so many achievement. Let's say umepata, let's say, mimi, yes, nimeo. Wewe bado unang'ang'ana na life. Uoni itafika that point tutaka kuoleka, kuna kesi. I think marriage is about things kadai. Mm-hmm. But the person you're getting married to, hapo ndo mission ya kuwa. Marriage is not about things. Yeah. It's only marriage. Really? Most people when wanataka kuoa, wanaona kuna vizuri. Hapo marriage. Mimi sipendi hiyo bana. So long as tu umejipanga, sidhani kama itakuwa ni issue. Marriage kiasi hata kiasi. Acha ni cheating kiasi. Kuna kuwa married. Kuna hiyo marriage aspect na kuna kuwa father ama mother. Unajua si lazima nianze na kuwa kwa ndoa ndio nikuwe mzazi. So unaweza pata maybe my peers wako na familia na wako na watu, na mimi bado mimi niko na mtu
ni mimi ndo sasa. Eh, so labda mimi na avoid hiyo bondage ya kuoa. Okay, so you mean let's say this generation hii tunaona is very different, it's not the same na ile ya past. So sasa nataka kumaanisha, let's say from your own perception, unaona a good parenting can be less a single parent or and there be good parenting in marriage, ama itakuwa imejiana vizuri, ama kama ni single parenthood. Hiyo itamaana aje? Brevin, okay, according to me, kuna marriages zo work, unapata hao watu wameoana and they are happy, naweza sema ni one in a million. Kamoja tu kwa wale wengi, unapata tu ni moja. Nowadays, bebe, mingi wa wazi work. Asa, unapata mtu kama mimi naogopa kuingia into a marriage, jinaona besti yangu alikali because in this the way you say that this thing that it affects wanaume sana na zile affect the ladies mostly au ladies they if they wanna feel about guilt ya ku lazima wakoe pandoa lazima wakoe marriage yani lazima wa feel kabisa generally mwanaume unajua lazima unaweza balance unajua utafanya but with the women unajua kuna that time that age can it be an effect in either later change. Lazima feel ako sawa nje pande wa kodeni inaweza kuwa na pressure juu kuna pressure ya hizi baby shower yeye kazi yake tu ni kuchanga alichajiwa hata kwa kitu kama hiyo hizo pressure wanapata plus stage na mume ameanza ku block in akiingia that flow sasa hata watu wana hang out tunaoni na rasho kwa familia yangu mzee wangu nini so unapata mademo wako na hiyo pressure but mimi for a man unaweza ona eh breathing umepata bibi ale saa story zako mimi nitapunguza nianze saa kutembea na mzee mwenye tunapelekana line moja kani mzee ni bibi dadi ama kitu kama hiyo tuko like eh we, ni weekend enda uattend watoto wako na mimi niende ni attend watoto wangu but hii time nyingine tuko free tunajua chenye jiwe sasa wewe mwenye uko na familia Sunday jioni tena sijui mnaenda vipi kama kwa hizo familia out na mimi sina hiyo mimi niko na hiyo time mimi naweza kutumia na mzee mwingine but for the ladies anaona sana nikaa ameachwa peke yake so anapata hiyo pressure ya lazima tu niolewe so hapo ndio unapata anauliza mzee but hiyo niko nasema acha mimi ninahitaji naweza zaidi okay Petit, you know, does it matter with the ladies? Marriage itself. Somehow, jubidi sisi wanawake, kuna ka pressure kana kujanga. Ile time unaona, hey, watu umilimaliza na wao campus, kila mtu ameoleka. Una feel your pressure ya kai, mimi nimechelewa. Kitu kama hizo, but mimi, according to me, mimi hiyo si kitu nafaa kukupea pressure. Juu ikikupea pressure, you end up marrying the wrong person. Hizo mashida zinakuja separation, nitu kama hizo. Okay. Divorce. So take your time, what I can say, take your time. Atakamu umetashika 35 kama una. Tunaweza kafta watu tunatuishi bado. Sipa wa una. Ha? Wa una unajua kwa ene. Lazidi mata kwa ene. Nani pia pressure. Wa? That in case kama unafaa kumjia in marriage, or does it take out? Tuseme mzee ako na tuseme dema kuna familia tuseme ako na bibi dada anam support tuseme kama ni sahihi dema mtu kwa ajikana kuzidi ya think they are women hapa kwa single na wana they are making it wanaona hiyo pressure ako hapo so that sijui ni mwanaume ya sijui atakuwa wapi wakati umefika hiyo basi hizo kusimini wana sasa hiyo wengi kwa hiyo marriage afu after tuseme kitu
kama after 2 years uko na watu tuseme wawili divorce safe separation hata mwanaume ameenda ameoa kwingine hakuna support napata na maybe au uko kwa financially stable sasa hapo ndio shida inaingia. Okay. Yeah. I've heard from people. Nimesikiza zote. I hope wenye wanatusikiza wamepata some content on them na wana feel at least there is something that they have to take at least for their own perception. I hope that is all from us today and I hope you have enjoyed the show. Always remember to subscribe to the channel. Our channel is Abjunct Media. Like, comment and share. I've been your host, Brevi Kiblakat. You can also call me Brevi. And thank you for watching. Thank you. Sebastian Tino hapa. Marriage is a beautiful thing. Kama unataka kuoa, all the best, brother. Appetite, I'm Ruth. Marriage is a beautiful thing, but it's not a necessity. Sabali hapa. Last take ni kama unataka kuoa ama kuolewa ni sawa, lakini be ready to face the consequences. Ikikuja na mambo mzuri wewe ujibambe. Kikikuja na mambo mabaya kubali.